msaidie mtu, asaidie mtu kama niko naye, mbona wasimsaidie kama niko naye, mbona wamchukue? Na pia umesema tu, maybe tungependa kujua maybe mtoto ashakutana na babake before afariki ama hajawahi kutana na mtoto? Washakutana. Kwa hivyo hata sasa hivi hata penye nilijisaidia alikuja. Kwa mfano sasa hivi tukienda maybe kwa Kayla tumuonyeshe picha ya mwenda zake Fred Omondi, atatambua huyo ni babake? Atatambua. Hata sisangu kuna hiyo message, jana sisangu alikuwa na hiyo siku. Kama kuna message venye Fred alimtumia 10,000. Kuna hiyo siku akwambia kuna hiyo message. Okay. Hiyo nilikuwa naenda kwa discharge akamwambia akamtumia 10, akamwambia ni sawa. Mbaini maybe chakula kitu kama hiyo, akitoka usi at least apate anaweza kula. Alitumia sisangu 10,000. Labda kile ningependa tu kujua, huyu mtoto mkipata na Fred, mlikuwa mmeoana ama ilikuwa tu urafiki? Hatukuwa tumeona, but nilikuwa naenda na kaa 1 month narudi hivyo hivyo tu, but hatukuwa ati tumeona, tunaisha tu bibi na bwana. Na maybe wakati ulikuwa unamtembelea mwenda zake before? Hello and a very warm welcome to Jalamo TV news updates, where we bring you hot stories from all corners of life, and we are here with Wasos TV and tuambie inaitwaje? 254 Digital News. Yes. Na tuko hapa na mrembo. Maybe you just allow us to let her introduce herself. Karibu sana. Asante. Mm-hmm. Majina ni Rosa Ching. Mimi ndio baby mama. Wow. Okay. Trending baby mama. Okay, mmekuwa mnaona katika mitandao ya kijamii mrembo akisemekana kwamba ni mrembo wa aliyekuwa marehemu Fred Omondi. Maybe tunaweza zungumza naye atuambie story ilianzaje ndio kufikia hapa. Story ya Azim. You want to know the whole thing? Yeah. Influenza na Fred. Yes. Tulikutana kwa nikutana kwa kuna harusi fulani ilikuwa inafanyika. Nikutana huko, alikuwa MC but mimi nilikuwa guest. So wakati wa kuserve chakula, hiyo watu wanaenda kuserve, nikachukua food. Nikaenda kukaa kwa meza yangu, akakuja. Niambia hi, hi. Naweza kukujia? Nikamwambia sure. Tukaongea, akasema si unaweza nisaidia namba yako, tunaweza kuongea, tunaongea wanafiki. So tumekuwa tukiongea mpaka venye tulimeet. Tukiongea, tukiongea mpaka ikafika mahali sasa tukakuwa in relationship. Harusi ilikuwa wapi? Ilikuwa Karen. Ilikuwa Karen. Kwa hivyo sio kipindi, wewe ni baby mama wa Fred. Maanake watu wanasema ni kipindi. Yeah. Si kipindi. It's true. Okay. Na maybe after kujuana na yeye ukasema mkafikia mkaenda mpaka kwa ile relationship, maybe mlika how long ndo mkaweza kubarikiwa na huyo mtoto ambaye anaitwa Kayla? Mtoto nimemzaa 2021. Okay. Yeah. 2021. Mm. Ulikuwa kwa matanga? Kwa matanga Fred? Mimi hata nilikuja before body. Nimekaa kitu kwa 1 week alafu before body kuja. So after Fred kufariki, uhusiano wenu ulikuwaje? Tulikuwa tunaongea but si ile sana juu kuna 1-2 lazima watu wakosane, but tu ile ya kupiga na make sure mtoto kwa ajili, but mimi na yeye, but uhusiano haikuwa poa vile, tulikosana kidogo. Familia ilikuwa inajua kama kina Eric walikuwa wanajua kwamba uko na mtoto wao? Fred alikuwa amepost, hata Eric alikuwa anaona hizo picha kwa mtandao Fred akipost, but kuna siku sijui ni stepmother sijui venye alikuja kusalimia Uburu, I was there, nikamsalimia tu but hatukupata time kujuana na mama Fred. So labda unaweza tuambia what is your main reason wewe kuwa hapa, unataka watu wajue nini? Erika alinipigia simu, ilikuwa juzi usiku. Erika akiniambia nikuje, yani nikuje ni clear hiyo jina yake, niseme alinitumia pesa niende nilete mtoto, but pesa yenye Erika alituma pesa niende nishukwe, nibaiwe nguo na viatu. Hata tulikuwa na kazini yake anaitwa Morina, anaweza kuwa witness. Tulikuwa hapo si wangapi na Morina, akituma akiambia Morina peleka jumi, sikuwa najua huko. Morina akanipeleka Bumala. Nikashukwa, nikabaiwa nguo hizo vitu kama hizo. So
mamangu akapiga simu, akaongea na stepmother wa Eric. Akamwambia kitu itafanyika, itabidi mtoe watu wawili ama mtu mmoja, mkuje Mbita fast. Ndio watu waongee, tujuane, ndio kama hata mtu anaweza kuja kwa matanga juu ni kimila yao. Mamangu alisema ni a must wakuje. Siwezi tu release mtoto aende Sega hivyo. So nilisema nani kama walikanyagia tu hiyo maneno. So ina maana kwamba mtoto hakuhudhuria mazishi ya baba. Hakuweza kukuja. Na wazazi wako? Hata mamangu hakuweza. Mamangu atakuja aje kama hao hawajatoka, hata mama wa Eric stepmother ajaenda kwetu. Lazima wangetoa watu wawili waende kwetu kwanza, waongee wajue na mama akuje. According to what I'm hearing from you, ni kana kwamba familia kina Eric ilikuwa inataka mtoto. Eric alisema mwenye ako na mtu wa Fred alete, lakini si ati anaishi hapo hapo si kwao. Siwezi peana mtoto wangu ati aende na mimi nibaki. Hiyo nayo kitu na mtoto wangu, hiyo nayo nitakuwa tu chizi. Siwezi peana mtoto hivyo ati mimi nipeane mtoto na mimi nibaki. Unajua hapo aliongea mtu yoyote mwenye ako na mtoto wa Fred alete na yeye aende. Asidhani ataishi kwa hiyo boma si kwao. Hapo hiyo boma ni yao. Okay, na pia tulisikia kwamba sistake Eric Omondi ambaye ni Irene alisemekana kwamba pia yeye aliweza kukutumia 5000 ya kwenda kuleta mtoto. Pia hiyo naweza thibitisha ni ukweli ama ilikuwa ni uongo tu? Hata sijaongea na Irene, hata sijaiona huyo sistake mwenye alinitumia pesa. Huyo mwenye anasema alinitumia 5000. Kwa hivyo ilikuwa ni uongo tu. Hakuna Irene alinitumia pesa. Na maybe Eric alikutumia pesa ngapi? Eric alituma 10000. Mm-hmm. Yeah. Juu kuna mahali niliona Eric alikuwa amekutumia 10,500 na pia kuna 5,000. Sijui zote ulipokea ama ilikuwa ni editing tu ama ni vipi? Pesa Eric alituma ya mwisho, Eric alisema to meet on Wednesday. Hiyo fare kunitoa Shago kunileta Nairobi. Tukutane Ngong Road na mtoto on Wednesday. Ndio alituma 5,000. Alituma. Okay. On Wednesday nichukue mtoto tukutane Ngong Road. Okay. Hiyo Wednesday ikifika nilipigia Eric simu, alinieka sijui user busy ama aliniblock. Ni kama aliniblock ama aliweka user busy. But tuliona Eric on Wednesday alikuwa ameenda kutembelea yule mtoto ambaye aliweza kupigwa risasi kule Rongai. Maybe that's why simu yake alikuwa ameweka hivyo. Juu tukiona kama aliweza kukutumia 5000, maybe ako na uwezo kabisa, anataka kuona ule mtoto na aweze kumsaidia. Maybe umeweza tena kumjaribu after hapo, maybe communicate. Nimemjaribu ako user, but hata kama alienda kuona mtu but angenipigia angeniambia hivi na hivi na hivi, atungeza ku meet leo juu 1-2-3, ningeelewa. Badala ya nilimkia kutoka asubuhi mpaka jioni hakutu user busy. No, saa kama saa hii Eric maybe akuite aseme mlete mtoto na maybe waende wafanye DNA wapate mtoto ni kweli wa Fred, maybe utakubali wachukue mtoto waweze kulea ama utataka walea akiwa kwenye mkono yako? Siwezi kubali wachukue mtoto, siwezi kubali. Wakitaka kusaidia mtu wasaidie mtu kama niko naye. Mbona wasimsaidie kama niko naye? Mbona wamchukue? Na pia umesema tu, maybe tungependa kujua maybe mtoto ashakutana na babake before afariki ama hajawahi kutana na mtoto? Washakutana. Kwa hivyo hata sasa hivi hata penye nilijisaidia alikuja. Kwa mfano sasa hivi tukienda maybe kwa Kayla tumuonyeshe picha ya mwenda zake Fred Omondi, atatambua huyo ni babake? Atatambua. Hata sisangu kuna hiyo message, jana sisangu alikuwa anakuambia ile siku kama kuna message yenye Fred alimtumia 10000. Kuna hiyo siku alikwambia kuna hiyo message. Okay. Hiyo nilikuwa naenda kwa discharge akamwambia akamtumia 10, akamwambia ni sawa. Mbayeni maybe chakula kitu kama hiyo, akitoka usi at least apate anaweza kula. Alitumia sisangu 10000. Labda kile ningependa tu kujua huyu mtoto mkipata na Fred, ulikuwa mmeoana ama ilikuwa tu ndugu? Hatukuwa tumeona, but nilikuwa naenda na kaa 1 month narudi hivyo hivyo tu, but hatukuwa tumeona, tunaisha tisa bibi na bwana. But na maybe wakati ulikuwa unamtembelea mwenda zake before afariki, maybe alikuwa anaishi hiyo time side gani? Babake mtoto wako sasa alikuwa anaishi sehemu gani? Place alikuwa anaishi? Yes, alikuwa anaishi kwa Westland. Westland, yeah. Na tuliona hapo juzi kwenye mazishi Eric Omondi aliweza kumsimamisha jamaa ambaye alikuwa anaishi na brother yake Fred Omondi, na akasema ni yeye ndio yuko na ufunguo wa hiyo nyumba.
maybe wakati ulikuwa unamtembelea Fred Omondi, alikuwa anaishi na ule jamaa ama alikuwa anaishi peke yake? Kijana. Eh. Nilikuwa nakuja nakuta. Kuna kijana nilikuwa nakuja nakuta. Okay. Yeah. Na mlikuwa mnaishi vipi juu natuambia mlikuwa mnakaa 1 month ama hiyo nyumba ilikuwa? Si unakuja, unakuja nakaa 1 month. Narudi. Nakuja nakaa 1 week narudi hivyo hivyo. Na maybe tangu mkuwe na Fred juu ulitueleza ni 5 years mlikuwa na huyo mwenda zake. Hakuna siku amewahi kukuonyesha maybe familia yake aseme kwamba juu lazima maybe mlikuwa mmeplan muoane, if I'm not wrong. Hajai kuonyesha kwamba eh, huyu ndio sister yangu maybe ama Eric ni brother yangu akakuonyesha na pia ushai muintroduce kwenu? Kwetu mali ni hiyo utawala mali tulienda. Alikuwa anakuja, anajua sisi yangu, anajua huyo kazini yangu. Si ati hawajui, anawajua, but Fred alisema hii December, hii December. Tulikuwa tunafaa kuenda kwao. Hii December yenye tuko, I think. Hii December tarehe 2 tulikuwa tunafaa ku travel, twende Sega. But sasa bahati mbaya hiyo December ijani. Haijafika. Kwa hivyo mbona umeamua kufanya hii interview? Nimeamua tu kufanya interview sana mimi. Nimefika tu mahali sasa naona tu kama ni kama maybe najilazimisha mtu najilazimisha Eric kumpigia simu maybe nataka wana. Anaona Asif niko desperate sana, maana Asif nambembeleza sana. Jana tulikuwa hosi na mtoto alikuwa amefika. I think penye ulikuwa unakuja sulisikia ako na homa. Mtoto alikuwa amefungana mapua, alikuwa amefungana kifua. Tuka sister huwa akasema hapana, tupigie Rick hata kama anaweza kuja, hapana. Ya hapana, tukapigie Rick. Rick namba yake ni user busy. Tulimpigia by the way. Mara mbaka sister huwa akachukua simu yake akaandika message akamtumia. Akatumia Rick. Ati, ni kama namba Eric iko hivyo juu the moment ulimpea namba mimi kumpigia, ni kama Eric ameweka simu zote hivyo juu ukimpigia na katika even kwa WhatsApp maybe unaweza mlaumu maybe hata amekublock maybe hajakublock maybe ameweka simu zake hivyo juu unajua, but si mtu akipiga simu si anaona ni mtu fulani anapiga simu ama aone, si anaona mtu fulani anapiga simu. Kwa hivyo mwisho kuongea na Eric imekuwa lini? Ilikuwa juzi. Juzi. Mpaka leo mja communicate. Nikimpigia simu ni user busy. What do you do for a living? Unafanya nini? Nilikuwa nafanya kwa asali. Na sasa hivi? Sasa hivi sifanyi, siendi. Na mtoto ana survive aje? Sasa tu hiyo niseme hata unajua hata mimi kuna pesa nyingi sasa. Lakini hii mtoto anaendelea na jua hivi kama hivyo. But kuna mtu naishi naye. Naishi kwa nyumba yangu, nilikuwa nakaa na sister yangu na auntie mwenye alikuwa anamngoja mtoto. Sister yangu ni travel. So maybe wewe after kuja hii interview maybe ungependa kumueleza Eric maneno gani yako ya mwisho kutoka kwa roho yako maybe. Maybe hii pia ndio interview yako ya mwisho kufanya. Maybe unaweza mueleza vipi Eric Omondi? Mama. Kama Eric, sindio? Nataka maybe anaona mtoto maybe si wa Fred kitu kama hiyo. Mimi niko ready. Nilikuwa hata nilisemanga niko ready kufanya DNA. I'm ready. Hata saa hii atakuwa saa ngapi niko ready. Tutaenda tufanye DNA tukonfirm mtoto wangu. Sasa nampigia simu akuuliza busy. Jana tulikuwa hosi. Jana tulipelea mtu. Kulikuwa kitu sahihi. Napigia Rick hata kama ni wewe, yani utasikia aje user busy. Okay, tuliona kwenye comment section watu wakisema Fred aliweza kuintroduce mtoto wake sijui anaitwa jina fulani pale kwenye comment section, but hakutaja Kayla. Maybe wakati ulikuwa na huyo mwenda zake maybe ushai msikia alikuwa na demu mwingine maybe ndio ikaleta hiyo kukosana kwenu, maybe uliaisikia alikuwa na baby mama mwingine kando. Alikuwa na baby mama but mwenye alikuwa sana na yeye hakuwa na mtoto. So una uhakika Fred hana mtoto mwingine kando na ule wako Kenya? Siwezi jua,
Unajua sasa mimi siwezi jua kama alikuwa nayo, but mimi alikuwa ananiambia sina mtoto mwingine nje. Huyu tu Kaila. Maybe alikuwa nayo. Mimi sijui. Na maybe mamako mzazi amechukulia vipi ishu ya wewe kila time anakuona kwenye mtandao ukirequest akina Eric wakuja wasaidie mtoto. Maybe mamako pia anakusupport ama yeye yako kando na wewe. Mamangu alisema niachane na Eric. Jo, Eric anaona ni kama nambembeleza kusaidia mtoto. Kila okay. Mara kila mara ni Eric, Eric. Niachane tu na Eric. Eric akifila kaanza kusaidia mtoto brother yake amsaidie. Akifila kaizi msaidie, alisema tu niache kumbembeleza. Tuna ni kama niko desperate sana. Okay. Uone kama kufanya hizi interviews ambazo unafanya, manake hii si ya kwanza. Vile nilivyokuambia nimekutazama katika channels kadha wa kadha. Uone kama itakuwa kama una club shares. Watu wanaweza sema hivyo. Ongea na watu washaongea. Obviously ni vile watu washaongea. Maybe ni content creator, kitu kama hiyo watu washaongea. Cha muhimu ni mtoto asaidike. Cha muhimu ni mtoto. Lakini ati sio na napea Eric mtoto, alafu mimi nabaki. Hivi ndio mtoto wangu, maybe huyo ndio mayai yake niko nayo kwa tumbo. Guys, tumesikia story ya mama Kayla, na bado watazamaji bado wanasisitiza siku zote wanataka kujua mtoto ndio ili waweze kuamini. Juu kuna watu pale nje walikuwa wanataka kukusaidia wakisema lazima waonyeshe mtoto face ndio wajue kweli huyo mtoto anakufanana na pia anafanana na Fred. That's why maybe wanaweza kuongelesha Eric waweze kukusaidia na pia wao waingilie kati waweze kukusaidia. So kwa wale watazamaji ambao walikuwa wanasisitiza waone mtoto, maybe unaweza waeleza vipi? Mtoto nayo kuonyesha tu hivyo kwa nini? Hapana, hiyo nayo nilikataa. Mamangu alikataa, watu walikataa, na hapana, that's why nilimuonyesha mgongo. Okay, sasa kwa sasa hivi mko na mpango gani wewe na mamako? Juu najua tu Eric alikutuma ukuje uongee kwa media useme kwamba alikutumia pesa, juu hapo awali ulikuwa unapinga kwamba unasema Eric hajai nitumia pesa lakini leo hivi umedhibitisha kwamba alikutumia. So uko na mpango gani, maybe after hii interview, maybe hata kama Eric ashikii simu yako, maybe kuna time utafikiria urudi kwa kina Eric huko nyumbani, maybe ama utarudi tena? Eric alikuwa anasema alitumia huyo stepmother wake na huyo sibini babake pesa. Ati niende huko kwa hotela nirudi Sega, wachukue kuku, waende kwetu waombe msamaha. Juzi alinipigia akiniambia hivyo. Okay. Na wewe umeamua vipi, utaenda ama? Nikipata pesa nitaenda. But for now sina pesa ya kwenda. Si uitishe Eric anaweza kutumia? Alisema tu niende tu, alafu ya kurudi tutaongea. But for now sina pesa. Mimi sidanganya ati nitaenda. Sina. Na pesa. Labda tukimalizia, ujumbe wako ni upi kwa Wakenya, kwa Eric, pamoja na mtoto wako? Manake miaka 10 ijayo ama miaka 20 mtoto wako atakuja kutizama hii filamu ambayo tuna record sasa hivi. Sina word, sina maneno ya kusema. Kenya tu nilikuwa naomba tu Eric, tafadhali. Sasa sasa ninakuomba, sasa niko desperate sana. Watu wanaongea. Ukipigia mtu simu anashika. Amesave na mama zote ya save. Amesave namba yangu. Unashika tu simu, unasikia kitu unaambiwa hivi na hivi na hivi na watu wanaongea. Sio mimi ati mimi ndo nataka nisaidie, ni mtoto tu. Ni mtoto, si ati mimi, ni mtoto. Okay, shukran. Basi mtazamaji, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mimi nafunga langu jamvi na nimekuwa nazungumza naye hapa. Tuambie jina tena. Rose, ambaye ni baby mama wa mwenda zake Fred Omondi. Hii ni Jalango TV, tuko pamoja na Wasos TV na Y254 Digital News. Na nimekuwa na mwanahabari mwenzangu hapa. Wacha aseme jina lake. Mimi kwa majina kabisa naitwa Sharif na nafanya na 254 Digital News kama kawaida. Yes. Thank you so much for tuning in. Stay tuned for next time. My name is Edmond.